Karibu tena, unatazama jukwaa la KTN, tunakujia kutoka maabara ya wanyama Vet Lab hapa Kabete jijini Nairobi. Leo ikiwa ni siku ya kilimo bora, niko naye katika studio zetu za haya maabara Daktari Obadia Njagi, ambaye ni mkurugenzi mkuu huduma za wanyama katika idara hiyo ya chini ya Wizara ya Afya. Naam daktari, kabla kwenda kupunga unyunyu, ulikuwa unajaribu kuorodhesha pale vigezo, hatua ambazo mkulima mfugaji anafaa kuchukua ili kujiepusha na maambukizi ya magonjwa yanayotokana na wanyama. Nzipi? Asante sana. Sasa step ya kwanza ile muhimu wa wakulima kujua ni kwamba wakati umeweka mifugo kwa nyumba ama mnyama yote, kuna wakati kwa bahati mbaya itafika awe mgonjwa. Ni lazima ujue kwamba mgonjwa, mnyama akiwa mgonjwa, kitu ya kwanza ni unaita daktari, mtu mwenye amepata mafunzo ya kutosha kutibu ama kuangalia yule mnyama na kuweza kujua ni shida gani na kutatua. Tusiwe haraka kwenda kutibu wanyama sisi wenyewe. Na tusiwe haraka kwenda kufungua wanyama kama akifungia akikufia nyumbani, tunafungua kwa kusema tunaokoa nyama. Ni lazima uite daktari apime ndio akueleze kama hii inafaa ikuliwe ama haifai kuliwe, inafaa kuchomwa ndio tuweze kuwa hatuwezi na kuwa na hiyo nafasi ya kushikwa na magonjwa. Kwa hivyo ni lazima watu wajue hivi, uite mtu mwenye amesomea hii kazi, mtu mwenye amekuwa properly registered na ile shirika tunaita Kenya Veterinary Board, ndio ako na uelewa wa kutosha na skills za kutosha kuweza kuangalia yule mnyama na kupatia advice. Usiwe wewe ndio sasa utakuwa daktari uanze kutibu mnyama mwenye amegojeka, sababu hujui ni ugonjwa gani ama ni ugonjwa unaweza jiambukiza wewe mwenyewe. Taja tu labda baadhi pale. Na mdaktari, tumeshuhudia katika nchi zingine wakifanya utafiti, mara tuasikia huu ugonjwa ni viruirui, ni virusi, ni vini, vilitoka maabara vikaingia nje na kuambukiza binadamu. Tumejiandaaje kama taifa na maabara haya mpya ambao mmefungua, yana uwezo gani kuweza kuhimili vidudu visitoke hapa na kuambukiza watu kule nje kusababisha hatari? Swali nzuri hili. Sasa hii yenye tumefanya hapa kuweza kuinua hali ya usalama ya haya maabara kutoka kwa level 1 tukakuja kwa level 2 na sasa tunatengeneza level 3. Na hii level 2 ni ile tunaita enhanced level 2. Ni kwamba ile usalama umewekwa huko ama zile vifaa ama muundo mzingi wa zile maabara, ni kwamba tunapunguza uwezekano wa viini kutoroka kutoka kwa laboratory na kwa maabara na kuingia kwa mashamba ama pia mtu mwenyewe mfanyikazi kuweza kujiambukiza. Pia tumeweka kwa milango kitu tunaita modern technology ya access control. Yaani si mtu yeyote anaweza kuja na kuingia kwa haya maabara. Lazima wewe uwe unajulikana ni mtu anafanya hapa na responsibility yako, yaani kazi yako hapa hasa ni gani. Na ukiingia umejulikana unaingia, ukitoka umejulikana umetoka na ulikuwa kwa chumba gani na kazi yenye ulifanya ni gani, tunajua. So tunapunguza uwezekano wa viini kutoroka, aidha iwe ni makusudi ama ni kwa mpango. Kwa hivyo hatuna uwezekano watu wa kwamba vidudu vinaweza toka hapa vitufikie kule nje. Hakuna na ajai fanyika kabisa. Naam, viwango hivi vya maabara level 1, level 2 ni vya kipekee nchini Kenya ama tuko na maabara kama haya katika maeneo mengine? Tuko na maabara kama haya katika maeneo zingine. Nimekuambia tuko na laboratory za veterinary tena huko area ya Nakuru. Lakini mingi ya hiyo ni level 1 na pengine level 2. Hakuna ile enhanced level 2. Aha. Tena watu wa upande wa afya ya binadamu wako na laboratory maabara kama haya. Na saa nyingine tuna ushirikiano na wao. Na binadamu kunradhi. Naam, je, katika viwango hivi vya maabara kuna baadhi ya nchi jirani ambazo wanatutegemea na tunafaa kujikinga vipi, maana haya mambo hutoka nchi moja kuja nchi nyingine. Wameleta sampuli zao zipimwe, kumbe ndio wanatuletea upele, tuanza kujikuna. Tufanyeje? Ndio sana sana huwa tunahudumia nchi kama ya South Sudan. Hawajafika kiwango hii ya maendeleo katika hali ya maabara. Pia tuna support nchi ya Somali, tunapokea sample zao sana. Na hata upande wa juu wa Tanzania huwa pia saa nyingine wanaomba usaidizi hapa na Uganda. Bila shaka wakati samples zinasafirishwa tuko na pia mipango vile samples za maabara zinafaa kusafirishwa. Tuangu naambia muda wa mazungumzo umeisha, ni muda wa kunipima. Na kifaa hiki sasa kitanikiingiza mkono na pimwa ama lazima ukatwe kwanza mkono? La hasha, hiki kifaa ni cha kukatakata vipande vya sample ya nyama ndio ziweze kuwekwa katika microscopes zikaangaliwa vizuri. Nyama kapande kama
pande kanyama kanaweza kuwa either ni liver ama sehemu nyingine yote ya mnyama. Tukatwe hapa. Sasa tutakuweka kwa nta vile tumeweka hii sample yako tukatakate alafu tuweke kwa microscope. Kwa maana kesho nataka nisome habari tena. Kwa hivyo tutamalizia hapa daktari. Obadan Njagi ni daktari huyu ambaye ndiye mwelekezi mkuu wa mkurugenzi mkuu wa kitengo hiki cha wanyama kutoka maabara haya ya wanyama Vetlab Kabete. Hatuna la ziada ila kumalizia hapa jukwaa la KTN katika siku ya leo ya Jumanne, kitengo hiki cha kilimo bora. Mpige picha wangu Hebron Kinyoda pamoja na David Oteno, twamuita mzungu hapa. Nasema shukrani za dhati kwa kazi mufti kabisa, na mwelekezi wangu kule mtayarishi bwana kaka Injendi pamoja na kaka Joan. Dada Joan kunradhi. Shukrani sana. Mimi naitwa Lofty Matambo. Tutamatishe hapo tukisubiri taarifa kuntu kwa lugha ya Kiswahili pale saa moja za KTN leo. Endelea kutazama KTN News.